J'ai comme une fois. Moi, j'ai comme ça, j'ai. C'est bon. Salam alaikum, Angalizwa Tukufi Kao, Lomdunga ou Zemedia, en ligne, Ikao de Razipara ou Sikualewim. Bande, Hitlaf Zaki Technique, Ikao Zika Baina Erkomo, Nana et Anasem, Ikao Ndile. Shirika kuu la mataifa la Komoro usio nane za habari za hizi ya vio nane za ndei zionza za mandege za Komoro en tant que consultant au mtangazaji sishindi tifanya sitafiti le wenu ngamju shaishi izo weka o do nazi hunda bange ranzi do si kwa maudu kuliho ndizo na parisa e madhamana wahe le shirika la ya Komoro gwarejeio harmoa zihaziza hao kawaida Mahsous, les Fokker 50, Ikao Fokker, Akahazilo, Yati Fanye Hazi, Oligo Tourma, Ikao Lika, Harmoa et Aviation Civile. Abonge, Hunu, Bande Fokker, Yakaenda Harmoa Hazi, Harmoensi à Nairobi, Ikao Nu Jamhur, Yamunganyo à Nairobi, Ikao Wahia na Santranku, Ikao Santrinu, Yofanya hazi wadzima nezi centre za Holy Mengu, Husu, Omtundo, Wahezendrege, Oligo, de Mabwade Kao, Yorema, Zendrege. Abonge, usikuwa jana, Rika Harma Majadilia nubaina ya hatu watangazaji, nane Anasem, Husu, Omzilihano waka Erkomor, itifanya hazi, Harma Emasiwa ya Komor. Bal, hata, au niveau international, halu wa kimanga, Harmoa zeti jirani na nezinti za holi menu. Lewe inu, wasawa hunruana, ne zeruhsa, karjomba autorizasyon, ya ukaya wafanya misafara ya hao, ya hazi, nano ema pasanje mengufukare na waili uhenda, waka wazilihana, ngepasa wajitekele zi harmoa le shirika linu, ili utunda, huliho de misafara ya hao. Wanu, lewe inu, ekale uo, Anasemu wazia Erkomor ya tifanyo misafara hao, daweka o Erkomor hakana tuhuma bavunimu Anasemu. Yoka, Anasemu onesa waka izokoli wafanya zenitafiti za hao, baada wafanya zenitafiti za hao hunu Anasemu kwa jaka uamini. Haka olihonda uwa kautahima konstruktor wa onesi uhusu we avion, uhusu unono wanti pia wae avion. Abange, randilo siku wa maungu, waka Erkomor kazi yo siku wa jana ya tifanyi hasi, lewe inu, hajitamka, tanke mi konsultant, wa hao, mi mtangazaji, hafanyo hazi mbili, Erkomor randilo siku wa maungu, wabiri ya Erkomor gari mparaoni, wakaya, wajua ndisa ze haziza hao, bila shaka. Bila shaka hauka, i avion ilawa, harmoa, revision générale itundwa haina mwede choka uyonti kaundu ya kaharme avion baada yavo wakautahawa kaye unafiki na udziru lakin anasemi baada watunda hamijara na makartasi humu wakubalia na yukai avion gejujua ifanyi hazi usikuwa maudu watina hata taradudu amparu wakumuru wanti pia kaundu waridungo wakati unu yuka kawati hata taambu husu ya avion Erkomor Asi sinarelu ya uka, ekale uo Erkomor gufanyo hazi harmwenti. Humi Erkomor ngeparisao. Ngeparisao hauka, harmwenti mfahusue maendelo ya ankiba. Nana soraf, nana mfahusue omwano na ubure. Watuanza rambe ushomaj, haluwe kifaranta Erkomor ngutangu. Garjombo ka Erkomor hahanti desemprante indelibili dans le pays. Sadiri, ekalamu ya hae, ihehanti tarehi harmwenti. Na bando mwono ntanko yosi watangazaji, yazi ya tudukar fungesha na mboda, ritekabwa mbonzi, ritunde, uhusu ezakiri, netatu kiri, haustehi demokrasi ya Komor, haustehi yonzi ya Komor, haustehi wakazi wa hiyonzi, haustehi madhomana wa hiyonzi. Abange, walona ya mibalbala, moshipavu wa hamu na uriya, watiri, au kaya ni shirika maulun, ni shirika mashur, Limeta wa episte, zo kwa di, ya vyo yika ifusa. Sha, waduna wa ilewe, ukaizwa hitla, fisa ki tekniki kao,
ngazihushyonaho nizi piste za hiyo nsi niziwanza za ndege za hiyo nsi abange hunundu tsokande mpareni yauka winchi wa maelezo ngarjo unesa harmaze nyakati za hatu za matangazo zijao lakini luujuza uka ranzi dosi kwa maudu zehazi za usione ni shirika la Elkomor ngazijo wa andisa wasinashaka hamwele wano haruhu sawekao wa hundo na nizo kuhusu le shirika kuhusu agensi yani mbawa kuhusu wanao nomru kuhusu ze avyo zi yeuhe yani majida hawani yafanye hazi harumwa masiwa ya Komoro abange ekanga masuala uliho watangazaji mdipa rosu kwa lewenu tayari rijibu ili ritawaze zenia za Komoro ritatirise wakati badeka huo konsulta mimi amina ngamina mna swala na kanzani uzisa kwa nusu wa Komori sina panic ama bese wadunge ze de bazaja na za na semu neza el Komor de mitu juhanzani juwe garanti hauye ye deli yu de garanti unikao mabiri ya wako pashia ya ukaya ya mvyo gyo na assurance ketina problemu wanu wajujo wenda wapashia I garanti wika o nga mitayeri ya ukani unishia ukazwa Komoro wakati unu nda wika o El Komor maanda ya yala wa Nairobi ya wa Swidi harumwezi wa ntazama toifa za Komoro ibali ya raisa za la sumani maenda mwali nana nzuwani El Komor wajau ilawa maenda Kenya ikao kamriya la weba nuhuwa Swidi Kenya yani Mombasa yofanya zilera ziliwa nusu El Komor wa Swidi harumwa yinti jirani hatu video Kenya ya tendo ni rais ikao woyi yo de diplomasi ya he rais wa jamhur abunge humu El Komor kitina hata taradun ikale wewe kumurika na problem kitu shina de Mombasa was rejeva no tiju sha unu umavu mwelewano ikao ndo akaya unu tuhuma ikao ndo lakaya sha emijarada yonsi ikao ndo ya lazimu ibeho sina hata shaka ivewa unu anasem hakawa hiya mijarada ya he esantru ya usiwanane nezehazi mijarada yobi hane konstruktor ikawo uindi afanye avion abunge mijarada yon tibido sha anasem uliho wao wajau wa unajukumu ito nyangu uuhanza watu de za lazimu zon tipia neza lazimu uhusu misafara ya hawani uhusu ya akiba ya hiyonzi Mwanama mzuri mbuha nzambavu yenyewe umuhima mziru wikao wakashindo wa parihani hambavyo buhari rango baambyo nishirikalinu la kalazilo ya ukaya yendege ya El Komoro kintujuha mwanaswani Komoro njione kitilafu hindi hata ya kaujai zilo lakini hujangor ni kukonfirmasu ya ukaya nizuwa nurizambao yevolu ngejo ujuha medilo harma imisafari hao wewe namna wekao konsulta hawa jao namna wekao duazoni sando ya wazoni sabu haondo ya ukaya engo paru wa Komoro haruma enukta yinu hanamna hindi wa Komoro nga mwaparu haruma ndrungu neyo hinda nsano hadani na wele ya ukaya shirika la El Komor lo tanga haruma ya akiba ya hiyonsi shirika la El Komor lo wana no ubure haruma yinti ya uka nzuwani mwalinga zija wanazija na ikawondo wafanyo hazaruma El Komor wana wakumu rwondo na mishahara wanondo wa miliki wa famii waondo maliston shash harmenti nukta ya raru si watangazaji karnuto jerto wakumu rahma uziru wanumba na ratundaye mashartu ni mijara da ikawuli ya fanyishia kukwanzi wasu ilibano aminiyo kwa Komoro kitu shule fanyasi na vanu El Komor wa eche ndo ufanyi wanongo wa manda zinusha karti wakati wakari tata uweri tafiti ngeri shanishi ndongo za sulazimu shanishi wasi kwa leumu lakini zola lazimu ruambiwa Komoro doka na amini le shirika la hanyu la El Komor hanrobo zison shash El Komor kachaparo siyo baharini nga robo mga chaparo siyo baharini El Komor kachaparo dangu habahano tsoko yonti El Komor kachaparo unikamia diwa Komoro kika iste sha inu khitilaf za ki teknik zizamba andoka gazusio na uneze pisti kao nga shukuriwa sirikali hauka sirikali wafungusha na mboda nga bo machine ya urengeza ze pisti ikao direktor Mamun anuzambao hasa haiveha harumwezi onda za matoifa saanvyo za El Komor zisazende harumwa ze hazi za lazimu zifanyishi ranzide makonstruktore karako
Ramzi hizi zi centre kuu za agriero ni komori na za agriero na ulimengu. Kaundi ya Nairobi. Zisa zibida nama zile vizio zonzi. Amnusubuti nisame kakapati shirika la avion kuu champine haruma inti inu wa maeru kumori na mautaka zaji. Ungelewe inu watike shaka. Haina mbria kati zabie na rejei e sirikali kwa jadoru husu. Shirika la ndrabu, shekalewe sirikali ya komori wakubaluka anasema ya kari komori. Wafanya zida wika wasa watundu watafiti. Warangu wakakapati hata shaka. Wange hautimizi, winji wa maelezo, ngarujugu nisa harumaze edito, za hatu zijau. Harumaze habari za nyumeni za hatu zijau. Lakini umumwa leo, yani haizu. Lewe inu ranzilo siku wa maulu harusilwa, yafanyi misafara, ni anasem, baada hazi za fanyishi. Wanuruzamba we sirikali wafanyi wazi wanao, anasem wafanyi wazi wana maexpert, ili wanru washili wa.